John Paul, mimi ni mkazi wa hapa Murang'a na bado mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima wa siafu, ninafuga siafu hapa kwangu, hapa nyumbani. Na ni ukulima ambao nimefanya sasa kwa miaka sita sasa. Ukulima huu wangu niliuanza nikiwa chini sana, manake nilianza na siafu tatu. Moja ni king, ingine ni queen, ingine ilikuwa tu ni rafiki ya queen. Na siafu zile zikazaana, and by the grace of God, saizi niko na siafu 8,440. Moja ilikufa, zilikuwa 441. Kiini ama ajabu ambalo linifanya ni kuwe nafuga hizi siafu ni kwa sababu hakuna mwingine anafanya hivyo hapa Kenya. Yuli ambaye anafuga ni yako Thailand. Anaitagwa Sekwaki. Huyo tu ndiye ambaye anafuga siafu kule. Hii ni biashara ambayo nimepata kazi mingi sana hapa Kenya. Kwa saizi kwa hii msimu ya campaign. Manake unapata wanasiasa wananitafuta sana ni wapatie siafu zangu. The reason why wananitafuta ni kwa sababu siafu zangu nimezipeleka training 7 months. Ziko na certificate na after hapo nimezipeleka attachment. Kwa hivyo zimehitimu, ziko na certificate na siafu zangu ni kama polisi. Manake nazipatia mpaka rokitoki wakati nazituma kazi. Kwa sababu ya kuambia na tango 1, tango 2, eyes on you. Siafu zangu nimezitrain mahali ambapo zinapaswa kuuma. Ziki kuingilia kwa mguu, haziezi kuuma kifua, haziezi kuuma goti, zinakuuma ambapo siezi taja hapa kwa media. Ziko na mahali zinauma. Wanasiasa wamekuwa wakimake order. Kwa sababu utapata kuna mwanasiasa anaenda kwa uwanja fulani na competitor wake hataki kumuona. Wanakoboa siafu zangu kama 1,000 na zituma, zinaenda zinamshambulia na mkutano inaishia hapo. Another challenges ambazo napitia kwa hizi kazi za siafu ni una